labda dhana nzima ya kumlea mtoto au kuanzia dhana ya kumlea mtoto mpaka binti au kijana mpaka anapokuwa ni kwamba ni ile guidance ya mzazi au mlezi. Kwa maana hiyo kuwa karibu naye, kujua anahitaji nini kwa maana ya mahitaji na vitu vinginevyo. Lakini kutokumlea ni kinyume chake kwa maana ya kuwa mbali naye kimalezi. Kwamba kutokana na shughuli za kwetu za kiuchumi unakuta mzazi anarudi saa 2, saa 3 aliyemwacha nyumbani hajui anafanya nini. Kwa hiyo kutokumlea ni dhana ya kutokuwa karibu naye, kumtimizia na pia kutokumsikiliza kwa maana ya kisaikolojia. Lakini kumlea ni kuwa vyote hivyo pamoja na kisaikolojia na kila kitu. Kwa mtazamo wangu ilikuwa ni hivyo. Tunapozungumzia kwamba mabinti wanajilea, labda kwa wale ambao wanalelewa na upande mmoja, kwa maana ya kwamba kama mama hayupo au baba hayupo, inaweza katokea kutokana na hali zao wakajifanya wakawa na ile hali fulani kama ya usiri kutokana na hizo hali zao, na ikapelekea wao kujilea. Lakini kama wazazi wana umoja, hasa upande wa mama, kama mama ana umoja na mwanae, basi mtoto huyo atakuwa analelewa na wazazi. Asante. Wasichana wengi hapa Kondoa wanajilea. Lakini kuna kujilea kwa aina mbili. Wengine wanatumia njia nzuri kujilea, kama hivyo kujifanyia biashara zake ili apate kipato na anajilea, kwa sababu kaishavuka umri. Sio mtu ana miaka 24 amfuate baba anataka hichi wakati umri wake unaruhusu na anafanya kazi. Lakini kuna wasichana wengine wanadharau wazazi wao, wanaamua kujilea wakati wazazi wenyewe hataki na anampenda mwanae anataka mlee. Lakini binti anasema hapana, mimi nahitaji kujilea. Anaacha shule kama hivyo anajilea. Mimi ninavyoona mabinti wengi wanajilea. Wanajilea kwa sababu gani? Kwanza kuna changamoto, baadhi ya wazazi wanakuwa wakali. Yaani binti anaogopa hata kumwambia shida zake. Kwa mfano mimi, mfano halisi mimi kwangu. Hao nina mabinti. Lakini binti anakuja hapa anasema kwamba baba, naomba hela ya matumizi. Sasa mzazi mwingine anasema kwamba ya nini? Kwa ukali. Sasa mfikiri siku nyingine hata anaweza kuja. Hawezi kuomba. Kwa hiyo mimi akisema kwamba baba naomba hela matumizi, uwezi kufafanua ya nini? Wewe mpe, kwa sababu ni binti yule, kuna mahitaji yako mengi. Hata hizo kununua pedi, hawezi kuambia baba naomba hela nikanunue pedi. Hawezi kusema hivyo. Lakini wazazi wengi ni changamoto, wanakuwa wakali bila hata kujua kwamba huyu binti yangu ana mahitaji gani. Mimi ninavyoona mabinti wengi wa kwetu, na ukizingatia nimekuwa nikifanya nao kazi sana vijana kipindi cha nyuma na mpaka sasa, naona kama wanajilea. Lakini sasa kwenye kujilea kwao kuna changamoto nyingi. Kwanza changamoto ya uchumi inaweza ikaletelezea wale mabinti wakafikia hatua ya kujilea wao. Mzazi anajiona ana wajibu wa kutafuta chakula tu na kupambana na kupata pesa, lakini haoni kama ana wajibu wa kujua yale mahitaji ya undani na kutoa nafasi kwa binti yake kuongea naye na akamsikiliza. Hii sasa inaletelezea hata yule binti kuenenda mienendo ambayo sio mizuri, na wakati mwingine pia wanapata hata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa sababu yule binti anapotaka kwenda kushiriki na mzazi wake au mlezi wake kwamba mimi na changamoto moja inanisumbua, anakuta mzazi kwanza kachoka, pili hayuko tayari kumsikiliza kwa wakati huo. Matokeo yake ile changamoto yake anabaki nayo. Akibaki naye ataenda kupata ushauri kutoka kwa mtu mwingine ambaye pengine sio sahihi kwa wakati ule. Kwa hiyo sasa kama ni binti alikuwa anataka kuingia kwenye ushawishi wa vitendo vya ngono kujamiana, tayari inakuwa ni rahisi zaidi kwenda kupata huo mwanya kwenda kuingia huko na kupata hata maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine. Lakini pia kama ni binti ambaye alikuwa anakosa mahitaji yake ya msingi, anaona sasa kama mimi nimetaka kumweleza shida hii mlezi wangu au mamangu, lakini hakuonekana kujali, tayari inaweza kuletelezea kwamba akaenda kutafuta hata zile pedi sehemu nyingine au yale mahitaji sehemu nyingine. Lakini kumbe angeweza kukaa na mzazi wake na wakaongea, wakaangalia namna ya kufanya. Na hata kama mimi sina pesa, lakini kwa maneno ambayo nitaongea naye yule mtoto wangu kwamba leo sina, lakini nikipata nitakupa. Umeona? Anakuwa ametoka pale amefanya nini? Ameridhika. Kwa hiyo wakati mwingine watoto wanajilea, lakini kutokana na changamoto za maisha pia zinaletelezea kuachia hiyo hali. Kwa mimi ninavyoona, vijana wengi wanajilea kutokana na changamoto moja mbili tatu. Moja hapo ni changamoto za kimaisha. Kama hapa labda Kondoa, unakuta vijana wengi wanatokea vijiji vya huko ndani ndani.
Wengi wanawaga wazazi wao kuja mjini kutafuta maisha, wanakuwa mbali na wazazi wao. Kwa hiyo wakisha labda kusema wanaingia period hezi, hawawezi kuambia wazazi wao kwa sababu hapo karibu nao. Yaani ni kama vile wanajilia, kwa sababu akifika huko atapanga chumba, atakuwa anajitafutia maisha, labda mwingine bodaboda, mwingine labda anafanya kazi kwa watu hivyo. Kwa hiyo wengi wanajilia kutokana na hivyo. Wazazi kutokuwa karibu na vijana wao. Mzazi unakuta anaenda kazini, anachelewa kurudi, analala pasipo kujua binti yake anaendeleaje, kijana wake anaendeleaje. Kwa mara nyingi inakuwa yani mtoto anaona kama vile mzazi hajali kuhusu yeye, kwa anaona tu hasa hata kama nikimwambia mzazi mwenyewe yupo mbali na mimi, hayupo karibu na mimi, hajali kuhusu mimi. Kwa hiyo anakuwa amejijengea kitu fulani hivi kwamba kwamba naweza mimi nikanini, nikaenda kujinunulia pedi mwenyewe. Hivyo yani au anaweza akapata na vishawishi huko kumwambia mtu labda hivi hivi na hivi, anamwambia sina pedi, ndo wanapata vishawishi vya kutembea na vijana, ndo hivyo wanapata maambukizi ya ukimwi. Lakini kutokana na hizo changamoto, vijana wengi sasa hivi tumejifunza, labda kama sisi mtu akishapata na hizo changamoto, at least na sisi tunakuwa tunasema kwamba tukija kuwa na familia zetu tutakuwa tunawapa malezi watoto wetu, tunakuwa karibu nao kutokana na changamoto ambazo sisi tunapitia. Kwa mimi naona wasichana wengi wa Kondoa tunajilea kwa sababu labda sababu ya kiuchumi. Mzazi mwingine hana uwezo wa kuafford mahitaji ya mtoto kama pedi nini. Kwa hiyo mtoto anatafuta njia ya kupata mahitaji yake. Kwa Kondoa vijana wengi wanajilea kwa sababu familia nyingi za Kondoa wazazi wengi ni maskini. Sasa mimi kama mimi hapa nafikiria mamangu hana uwezo kunulia labda tuseme simu, leti ya shum simu, si ndio? Sasa naona nikimwambia atatamani kunulia simu lakini hana uwezo, si ndio? Kwa hiyo nitamuumiza. Kwa hiyo naona ni bora nikapambane nipate nafasi ya kununua hiyo simu. Kwa hiyo moja ni changamoto ya kwanza kwamba hali yetu ni duni. Kwa hiyo siwezi kumkamilisha mamangu nataka simu ya 200,000 hali ya kuwa hana uwezo fanyaje ya kununulia hiyo simu. Hiyo ni kwa upande wa familia. Yaani kwa upande wa changamoto labda ya kiuchumi. Kingine kwenye familia unakuta ile ukaribu wa mtoto kuwa na mzazi. Unakuta kuna mama wengine ni wakali. Kumface mama yako hivi kumwambia kitu unashindwa. Huwezi kumface mama au baba kumwambia baba ana shida na kitu fulani, unashindwa kwa kuwa baba ni mkali. Kwa hiyo unaona hauna budi, bora tu nipambane mwenyewe kama mwenyewe, nipate hela nifanye vitu vyangu. Kwa hiyo inakuwa ni nini, changamoto. Kwa njia hiyo vijana wengi tunajilea, hiyo ndio changamoto.